How? I don't know. About 50 HP. Are you at me? Reading. See reading. Siga. Siga lang. I'm drone too, I'm drone too. God. Ah. I love this. Oh my God. Mnashikwaje na hiyo kitu? Eh? Eh? Mnashikwaje? Eh? Eh? I love this game. Oh my God! Oh shit! Steve-o! Steve-o! Vile mi naulizwa kila saa, una dead aje na hii kitu? Vile naambiwa hapa kila saa, sukimbie, sukimbie. Sasa mi nawaambia leo, eh? Simkimbie, eh? Oh shit!